Nyumbani kwangu kama unavyoona hapo nina ugeni. Ugeni huu ni wa nyuki na nyuki hao waliingia mwaka 2015. Nyuki hao walikuja tu ni kama wamepita lakini walipona venti ya nyumba pale basi wakaingia. Na toka waingie waliingia wakakaa mwaka moja tukaona ni kama inakuwa athari kwa watoto tukawafukuza kwa kuwamwagia mafuta ya kondoo. Lakini walikufa baadaye walivyokufa wakarudi wengine tena. Basi tulivyoulizia kwa wazee wa jadi walisema kwamba hawataweza kuondoka kwa sababu tayari wamekwisha kuweka nta pale. Kwa hiyo tusiwafukuze inakuwa ni kama kimila inakuwa ni kama laana fulani tukiwafukuza hao nyuki. Hii kwangu mimi ninaona ni kama matunda kwa sababu jinsi nilivyoendelea kupenda msitu ninashangaa hata nyuki wamenipenda wakanifuata mpaka nyumbani. Maana hawa nyuki walivyohamia mimi nilikuwa VGS siku nyingi. Wamejenga na tunarina asali, tunajazaga debe moja, debe mbili. Kwa mwaka huu kwa mfano kama mnavyoona hivi. Wamejenga vizuri sana, yani hapo lazima debe mbili na jaa ya asali. Faida si ya asali tu, tumefaidisha hata jamii nzima kwa sababu nyuki hawa kwa mwaka. Yani kila kundi linatoa makundi saba, inatawanyika, inaenda kutengeneza sehemu nyingine. Katika vitu vigumu ambao nyuki wameshindwa kabisa kuzoea, ni mapazia, pamoja na vitambaa vya meza, lakini kwa masuala ya perfume, mafuta ya aina zote, yani tunatumia vizuri kabisa.